Gwaji, mystery, madam, go, Mwisa. Man of Gwaji, one is a peggy to Mwisa, wonga wonga. Wana mba fili kunda la mjambia, ama kwa ini eka eka. Lekari na ipo tupundeko. Washa washa. Ufwana mba chika shana. Ane imi fwani ne vane fwana barumendu. Wanu je, tuka ipuishia, ukua mulo kufi. Holy Mary be the witness, uziona ba prophet pachalo na ba fluffy sana. Sana sana ba boza not bazona. Ba zina ya mlungu ba pangila pozina. Zina ya mlungu festo kubasikana. Wandeka hoku mshot na saginga. Kumvela ni ba prophet bali sister hona. Habo ni ba prophet bali sister hona. One day utako this kind of dressing. One day utako this kind of dressing. So ineni Ebe atakinga kuzunguru samutu kumbuyo mulangana. Dabu agwira gwira sister musana. So ine question nishindine ne kasina. Parine na heaven nishindine chewochimwa. Nipite pite ni dabu ani make busa. Hashimi kila mzake fundraiser. Chizini butisa nina shock patupi. Hine nanga hoke wat mo uta treasurer. Mamuna waka na for this year area. Chari chunga po ipu. Nifija wako chipata varandaji. Barangaji, barangaya, kaya, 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 kaya. Holy Mary ona kulina enlargement. Langana paja backside enlargement. Footy paja pali hips enlargement. Ona paja pali chest enlargement. Langana paja manhood enlargement. Holy Mary latest belly enlargement. Holy Mary kwa salacha tooth enlargement. Mkani na kumbuka futi Zeni ya promisa John Pace tuka ngupe. Hapati ya ulangupa sote tinkupe. What's the difference bazungwa bapasa. Bangala vana katikuti wangupa. Hei rio pita anafye kwatia bagumona. Mukonde malesa rionso kumipatia. Apela banandine chupwa lantana. Bad business bazungu mageste ya ustulamona. Natasha, Natasha, proud virgin. Yesterday night deflating up a FB. Hani uza ati virginity ya kafuno pasate mzungu. Kuli sakuli mwamuna wandalama. Ufweni bane. Una mulungu mga tatu wa pepe. Zambia yonche kura nensara. Mureti na kwe. Nakumwita mure nguinda. Ero ninsi nifumia kono mulungu umu. Mwana mwenango. Mwana mwenango. My prophecy talema pali Zambia. This and that gozi kuli Zambia. Why simu kamba pa Namibyo pa Gambia. Ninsi oneka Mauritania Tanzania. Gonse vene sishe ozan Moloko. Kulina vene Trinidad and Tobago. Nima zifunsa shuda brief tibi Joshua. Siva zivika wazu hona for real. Olo wapoza sini waziwa for real. Kuli venangu wa mainda na mpepo. Foot venangu wapole sabali kripo. Hello venangu wapole sa triple triple. Venapo kufa wasanduka mumipopo. Hello venangu wasitaya mumapoho. Foot venangu wazimangirida ntambo. Holy Mary kuli maringi cha opena. Onavana wako kompot palana. Gani ma presidents tana shako shika. Hope valipwa wa mzati sungila. Polo ineni wangono vene wakonduela. Kashitako bwino wakambala ila. Valipanga na karubi wala katina tina. Yonse kumutoko batina na sana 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 kumutu cheni kasi yoganiza. Kanalala nipamkoshu pa fina fina. Wala nkonka tia ndio wa satana. Mama nikonka tia ndio wa satana. Batu batu walifiru wafye sana. Chari chunga kwa ipu. Nifija wako chipata wa